Tutaendelea na kazi ya kuendeleza walimu kazini. Na hayo kwa kweli ni maelekezo mahususi ya rais wetu. Kwamba walimu hawa sio tu mnakuwa na walimu nyinyi kazi yao ni kufundisha tu. Tengeni budget. Nisikie walimu wangu wametoka mashuleni, wameenda sasa kwenye kongamano na wenyewe, wanabadilishana mawazo, wanajifunza. Tunawapeleka walimu wakuu pale Adem, Bagamoyo. Walimu wengine kama mnavyoona waandishi wa habari mtakuwa mnaona wakati mwingine wako Singida wanakusanywa, walimu watoke na wenyewe. Lakini wakitoka waenda kuongeza ujuzi. Na zile teachers resource centers tunazifufua chini ya TAMISEMI kuhakikisha kwamba bado kuna centers ambazo walimu wanaweza wakakommunicate. Kwa walimu kwa kweli hiyo ni commitment. Na niwaambie walimu wanisikie, rais wetu alisema ikada ya walimu endeleeni kuwekeza. Na hata ile ya kusema kwamba waenda kwenye mafunzo ni mchanganyiko wa vitu viwili. Kwenda kuongeza ujuzi na ukweli usemwe na kutoka kidogo mazingira kazi na kwenda sehemu nyingine. Kukutana na walimu wengine kubadilishana mawazo. Na hilo walimu watakaonisikia ni maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa budget ipo, itaendelea kuwepo na kazi hii itaendelea kwa ajili ya walimu. Sasa ukiondoka kwenye elimu katika mfululizo huo mpaka vyuo vya walimu, tuna vyuo vya VETA. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Na majuzi nimekutana na kijana mmoja anaitwa Oscar. Kijana mmoja anaitwa Oscar, tulikuwa kwenye Harambee jimboni kwangu. Kijana mmoja akaona anajitoa kweli kweli. Tumemaliza, tumeenda kupata breakfast, naomba uje ukae na mimi. Yuko na mke wake. Tukakangambia ndugu yangu Oscar, kwa sababu alisema alikuwa na Harambee kuchanunua gari. Kaambia unafanya biashara ya magari? Naambia hapana. Mimi niko kwenye mining. Huko kwenye mining una migodi? Mimi technician. Okay, unafanyia wapi? Anasema niko Guinea Conakry. Guinea Conakry ni nchi inaongea Kifaransa. Kama wewe ndio technician kule? Kaambia ilikuwaje? Anasema umejifunza wapi? VETA. VETA ipi? Ya Moshi. VETA ya Moshi ilikuwa ni mkataba na makampuni ya madini kwa ajili ya kuchukua mashine na kuwafundisha vijana pale. Na hii story nilikuwa nishaisikia, lakini nimekutana na huyu kijana uso kwa uso. Anaitwa Oscar Mboya. I hope hata chukia kumtaja jina moja kwa moja. Anaitwa Oscar Mboya. Nikamwambia okay, Oscar, kwa hiyo uliendaje nje? Mimi nikiwa hapa wawekezaji na fungia mitambo, wakaniambia kuna kazi nyingine Namibia, nikaenda nikapiga kazi Namibia. Baadaye wakanipeleka Mauritania. Nimekaa Mauritania ni nchi ya Kiarabu na Kifaransa. Baadaye nimetoka nimeenda Guinea Conakry, kazi kule safi. Kaambia kumbe nilisikiaga story kama hizo. Kaambia wako wa Tanzania waliosoma hiyo VETA, wako Ghana, wako Kongo, wako Mauritania, wanafanya kazi. Kwa hiyo VETA kweli inaweza kanyanyua mtu. Na ndio maana tuliagiza, sasa ni miaka miwili, tuliomba Wizara ya Madini kwa barua ile VETA ya Geita pale iwe na consortium ya makampuni ya madini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa pale, ule ni mkoa wa madini, uweze kuwa ni elimu hasa ya madini. Vijana wa pale waweze kufanya kazi kule Geita, lakini vile vile wapate fursa kwenda kusoma nje, kufanya kazi nje. Kwa hiyo uwanja wa dunia nzima kwenye utandawazi ni fursa ya kufanya kazi kama umesoma vizuri. Sasa rais wetu aliliona hilo mapema, ameingia madarakani. Swala la kwanza aliuliza, je, mna level 2 za VETA hapa nchini. Kuna VETA ya mkoa na VETA ya level ya wilaya. Ni mikoa mingapi haina VETA ya level ya mikoa? Kaambia Mheshimiwa Rais, kule Geita ujenzi umeanza, hujakamilika. Simiu kidogo hujakamilika. Kuna VETA nyingine iko Njombe, nyingine iko Rukwa. Akasema fedha zitolewe, VETA hizi zikamilike, zianze kazi. Na yeye mwenyewe amezindua VETA ya Kagera na ya Rukwa, na anaulizia huko kwingine mmefikia wapi. Kwa hiyo tukawa tumebakiza mkoa mmoja wa Songwe, nako ameagiza na fedha zimeenda na ujenzi unaendelea wa VETA ya level ya mkoa. Kwa maana hiyo, kwa Tanzania bara
kila mkoa utakuwa na VETA ya level ya mkoa.